So vile ni mwasho ni Shaddy Boy Comedy na hapa tuko na Irene vile mnamuona. So Irene tuko na maswali mbili tu peke yake na kuuliza. So swali yangu ya kwanza, ukiulizwa ukitaka kuuliza mama mimi ni wangapi kwako, unaweza muuliza aje na kizungu? Mom. Yes, hey, uliza tu wewe. Mom, how men are my in your family. Wow, yes. Asante. Irene tuko na swali lingine ya pili. So swali ya pili ni moja tu. Kuku mweusi akimbizwa gizani na kizungu? The black hen does not run in the night. The black hen does not run in the night. Wow, thank you. Sawa. Asante.